ya kwamba bipartisan talks ambazo zinaendelea, sisi kama serikali ya Kenya Kwanza na wajumbe kwa jumla katika mbuga ya taifa tunayaunga mkono, na mambo yale ambayo watazungumzia wakijadiliana yataletwa katika mbunge ya taifa National Assembly tupitishe ama yafanywe marekebisho. Lakini ya muhimu ni kwamba hata kama mazungumzo yanaendelea upande wa Azimio ama upande wa Kenya Kwanza, kila upande imeleta wale ambao wanajua wanako na ujuzi wa kuwasimamia. Na katika upande wa Kenya Kwanza tunajua leader of majority ako hapo Mheshimiwa Ishungwa. Kuna pia Governor Cecily Mbadile ako katika mpango huo huo side ya Kenya Kwanza. Na kwa hivyo yale ambao watazungumza kulingana na agenda ya bipartisan talks yakiletwa katika mbunge, tutajua ya kwamba ni gani labda itapitishwa ama ni gani ambayo inakubali kufanywa marekebisho. Lakini ya muhimu zaidi ya kwamba katika mazungumzo haya ya bipartisan yale ambayo yanaendelea, tumekubali na kupitia rais wetu Samuel Ruto ya kwamba mambo ya kugawa serikali, mambo ya kugawa mamlaka hayatakuwa. Kwa hivyo mambo ya nusu mkate hiyo ni kando katika na kwenye bipartisan talks ambazo zinaendelea. Thank you.